Skole mchongo tuliongea dadake. Kwani kuna nini bro? Huh? Amna kuna vitu tumeongea tu. Amekusaidia nini? Amenisaidia nitakueleza baby. Kama msaidia nenda.
Na kuna vitu mimi niongea naye. Unataka nini? Hela? Wewe umetoa msaada nenda. Fanya basi na mtu. Oye. Ha? Oye. Unataka hela sema, umetoa msaada au? Kaka asante. Baby friend. Asante kwa kutusaidia. Ha? Oh my god. Allah. Allah. Allah.